Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Python programming language, na katika video hii ya leo tutakwenda kusolve this problem unayoiona hapa. Kuna simple question hapa ambayo inatuhitaji kutengeneza program simple tu ya kuweza kucalculate hayo masaa na malipo ya wafanyakazi katika hii biashara, hii kampuni hapa. So hii itatuhitaji kuweza kutumia if else, na ndio maana tunahitaji kuweza kujifunza namna gani ya kutengeneza hii program ili tuweze kuona if else the way ambavyo ilipotumika katika hii issue hapa. Kwa moja acha nisome hapa mimi hii scenario. Chris owns an auto repair business and has several employees. Kuna huyu Chris ambaye anamiliki biashara ya auto repair, ambaye ana wafanyakazi kadhaa katika hiyo biashara yake, wanamsaidia katika kazi zake. If an employee work over 40 hours in a week, 40 hours, kama ikitokea kuna mfanyakazi yoyote atafanya kazi zaidi ya masaa 40 katika wiki, basi huwa anamlipa ama anawalipa mara 1.5 ya masaa yao wanolipwa yale masaa wanofanya kazi kikawaida. Pia he has asked to design simple payroll, so ameweza kuhitaji kuweza kudesigniwa na kutengenezewa program ambayo itakwenda kucalculate hiyo gross pay ya hao employee wake, na pia ule mshahara wa overtime kwa wale ambao watafanya kazi zaidi ya masaa 40. So kitu ambacho tunahitajika kufanya hapa, kuna logarithm ambayo inatuelekeza nini cha kudesign katika hiyo program. Na kitu cha mwanzo tunaona get the number of hours worked, get the hourly pay rate if the employee worked more than 40 hours. Kuna condition yetu inakuja hapo if else kama unavyoiona, calculate and display gross pay overtime. If else, else itakwenda kucalculate and display gross pay as usual. So acha tuingie katika editor yetu tuweze kufanya hii issue na kuisolve mara moja hapa. Kitu cha mwanzo tumehitajika kuweza kuingiza hii get the number of hours worked, masaa ambayo huyo mfanyakazi amefanya. Lakini kabla ya kuweza kufanya hivyo, kumbuka huko juu kuna vitu tumepatiwa. Kuna masaa 40 ambao ni constant hapo kwa wafanyakazi wote wanatakiwa kufanya masaa hayo, lakini atakapozidisha tena ndo inatokea issue nyingine. Lakini pia kuna hii 1.5 times ya regular hour. Hivi vitu tutakuja kuvitumia, kwa hiyo itatubidi tutengeneze variable ya kuweza kuvihifadhia hivi, ili tutakapokuja kuvitumia just tunaita tu variable yetu. So kitu cha mwanzo ni hii base hours, masaa yale ambayo yapo tayari kwa wafanyakazi kuweza kufanya zile kazi zao. Kwa tutaandika tu base, just ni simple variable, jina lolote ambalo litawakilisha kile ambacho unakwenda kukihifadhi, hours sawa na 40. Then tutaweka variable nyingine ya pili ambayo ni tuandike tu ot underscore multiplier. So labda nikueleweshe hapa katika hizi variable mbili ambazo tumeziandika, pengine hujanielewa kile ambacho nimekusudia. Hii ya kwanza itaenda kuhifadhi zile base hour per week, yale masaa ambayo yanafanywa kazi katika wiki. Lakini overtime multiplier ni hii 1.5, kumbuka. Kwa hiyo atakayezidisha masaa zaidi ya 40 itazidishwa na 1.5. Kwa hizi lazima tuzihifadhi katika variable, na utaona muda sio mrefu zinapotumika. Then baada ya hapo kitu ambacho kinafuata tutakuja katika logarithm yetu ambayo tunahitajika kuweza kuget the number of hours worked, lakini baadaye kuget the hourly pay rate. So acha tufanye kitu hichi kwanza, kuweza kuget yale masaa ambayo wamefanya kazi. Kwa moja nitaandika mimi variable yangu ya hours, itaenda kuhifadhi hayo masaa ambayo yataingizwa. So nitaweka sawa a float, nitaweka mabano yangu mawili input. Mbona tunajua jinsi ya kuchukua data kutoka kwa user, kwa hiyo sio kitu kigeni kwetu hichi ambacho nakifanya hapa. Kama tayari umeshaangalia video zilizopita, tulikuwa sambamba hadi kuweza kufika katika video hii. Kwa enter the number of hours uliyofanyia kazi worked kama hivi. Then baada ya hapo tutaandika variable nyingine hapa ya pay rate, pay underscore rate, ikiwa ni sawa na float input enter the hour pay rate, kile kiwango anacholipwa kawaida kwa lisaa ataingiza hapa. Kwa hapa vitu vile tumeenda kuchukua kama tulivyoambiwa katika logarithm yetu. Kwanza to get number of hours ambao huyo mfanyakazi anafanya ama kafanya, then kile kiwango anacholipwa kwa lisaa taingizwa hapo,
Kisha sasa inafuata sasa if condition yetu ambayo itakuwa ni if-else statement tunatumia. So ikiwa employee amefanya kazi zaidi ya masaa 40, i-calculate na i-display gross pay with overtime. Tutakwenda kutengeneza hapa if statement yetu. Tutaanza na if keyword yetu. Tutaandika boolean expression yetu ambayo hii ni logic unatengeneza kulingana na scenario yako. Kwa hiyo mimi hapa ni hours, yale masaa aliyofanya kazi. Kama ni makubwa, masaa aliyofanya kazi ni mengi kuliko yale ya kawaida ambao ni haya huko 40. Unaona tunapokuja kuitumia ndio base hours. Kawaida anatakiwa afanye masaa 40, lakini kama ikitokea hours aloingiza kafanya kazi zaidi ya masaa 40, basi kikafanyike kitu fulani. Hours ifanyaje? Tunaweka koloni yetu enter, ika calculate. Kumbuka hapa ika calculate and display the gross pay with overtime. So hapa ndani ya if yetu ikiwa ni true, jibu limetoa, andika variable yetu ya overtime, maana yake ukafanya kazi zaidi ya masaa hayo yaliyotengwa kuweza kufanya kazi, kazidisha. Kwa sawa na overtime. Okay, overtime acha tuweke overtime underscore hours, then itakuwa sawa na hours minus na base underscore hours. Kitu ambacho tumekifanya hapa ama nimekifanya hapa ni hichi. Nimetengeneza variable ya overtime underscore hours, nikaweka sawa na hours. Kumbuka hii hours ni yuko ambayo anaingiza yeye masaa aliyofanya kazi minus base hours. Kwa vile hapa akafanya kazi zaidi ya masaa 40, maana yake tutachukua ile masaa aliyofanya kazi kama ni 60, atatoa na 40, kitapatikana kilichozidi kile. Yale masaa aliyozidi yatahifadhiwa katika variable ya overtime underscore hours. Nadhani umeget my concept hapa nilichokifanya. Then baada ya hapo tutakuja tena tutatengeneza kitu kingine hapa, overtime underscore pay. Tushapata masaa aliyofanyia kazi ya ziada, tunaenda sasa kutengeneza math operation nyingine ya kuweza kucalculate masaa yake na ile idadi ya amount ambayo inatakiwa kuzidishwa ili kuweza kupatiwa. Hapa tutaandika overtime underscore pay ambayo ni sawa na ukichukua overtime hours, yale masaa aliyozidisha kufanya kazi ambao tayari tumeyapata hapo katika hiyo math operation ya juu hapo hours, ukizidisha, kumbuka tumeambiwa na pay underscore rate. Pay underscore rate ni lisali moja anafanya kazi analipwa kiasi gani, ambao ni hii ataingiza mwenyewe hapa, pay underscore rate. So hapa then plus multiplier yetu hii 1.5, asilimia itakayotakiwa iongezwe. Okay, 1.5. Hatuandiki hii, lakini kumbuka tunaandika variable ambayo imehifadhiwa 1.5 inakwenda So baada ya hapo kinachofuata ni kwenda kucalculate sasa gross pay. Kumbuka hapa tumeambiwa pia tucalculate na display na gross pay with overtime. So usisahau kitu hicho. Kwa tutakuja hapa tutatengeneza variable yetu ya gross pay tuweke underscore. Then gross pay inapatikana vipi? Inapatikana kwa kuchukua ile base hour ambazo ni yale masaa wanaotakiwa wafanye kazi kikawaida, masaa 40 kwa wiki, ukizidisha na pay rate, pay underscore rate. Kumbuka pay underscore rate ni hii ambayo ataingiza yeye kulingana na kila lisali analofanyia kazi. Ataweka amount hapa anayohitajika kulipwa, itakuja itaikwa hapa, then itajumlishwa na overtime. Overtime tayari tumeshaipata overtime pay, maana yake tayari tunajua kiwango fulani ndio overtime pay yake aliyolipwa. So gross pay total tutakuja kuipata hapa. Then baada ya hapo tutakuwa tumemaliza katika sehemu hii ya if. Vitu hivi ndivyo ambavyo vinatakiwa viweze kufanyiwa kazi katika if statement yetu hapa. Lakini kuna sehemu ya else, kumbuka, ambayo imetakiwa nayo kufanywa kitu, calculate and display the gross pay as usual. Ikitokea sasa huyo mfanyakazi hajafanya zaidi ya masaa 40, pengine kafanya masaa hayo 40 ama kapungua, hajazidi hata 40, basi huyo itabidi aletwe katika else. Kwa hiyo tutakuja hapa tutaweka else, tutaweka semicolon yetu. Else inakuwa haina condition kwa sababu hii ikitokea condition yetu ni false, basi moja kwa moja inakuja inatoa vitu vilivyomo humu. Haina haja ya kuweka boolean expression katika else. Okay? Then hapa tutaweka sasa gross pay yetu ambayo inatakiwa ifanyike hapa. Kwa gross pay underscore pay sawa na hours, masaa yale, akizidisha na pay underscore
rate. So formula hii iliyokuwepo hapa ni kuwa gross pay kama ikitokea hapa masaa aliyoingiza yapo chini, sio makubwa kuliko haya anotakiwa afanye kazi, basi hapa kitu hichi chote hakitofanywa kazi katika if. Instead kitakuja katika else, itakutana na hii mathematical expression hii ambayo inaenda kucalculate gross pay kwa kuchukua masaa aliyofanyia kazi kwa kuzidisha kiwango chake anachotakiwa kulipwa kwa kila lisaa na kupatikana jibu, ndio itakuwa gross pay yake. Okay? So kilichobaki hapa ni kuja kudisplay to gross pay. Ikitokea kafanya zaidi ya masaa hayo 40, gross pay itapatikana hapa, na vile vile kama ikitokea hajafanya zaidi ya masaa 40, gross pay pia itapatikana. So tunahitaji kuidisplay mwisho wa programu yetu ambao ni nje, tunaweka nje ya if statement yetu ndio ikadisplay hii gross pay tutakayoipata katika hizi if statement zetu. Kwa print tutaweka hapa ujumbe kwanza kidogo wa kuweza kumuelewesha the gross pay is, tutaweka $sign, mfano atakuwa anatumia dola huyu, so tutaweka comma, then tutaweka format. Kumbuka ile format tuliyofundishana kule tunaitumia hapa kuweza kuformat, kuweka hii amount itakayotoka isizidi pengine decimal places ngapi ikitoka katika float, kama unavyofahamu isiwe na mapointi kibao. Alafu pia tunahitaji kuweka kama itatoka comma separator, itatoka pesa kubwa, basi iweze kuwa separated na comma. Tumeshafahamishana kuhusiana na format function hii, the way ambavyo inatumika. So gross underscore pay, na ndio maana tukahitaji kuweza kufahamishana basic kule kwanza kabla ya kufika huku, kwa sababu huku kutazingatia sana vile vitu ambavyo vidogo vidogo tumejifunza kule katika video zilizopita. So ni muhimu kuweza kwenda kuangalia video zile ili kuweza kujifunza basic. Hata ukija huku basi moja kwa moja wewe utakuwa unatembea tu kama hivi, kwa sawa sawa na vitu vyote hivi tayari tumeshajifunza. So tayari hapa nimetengeneza kitu kama hichi ambao kitaenda kudisplay gross pay hii. Kwa kama if italeta true hapa, itaenda ku get gross pay hii ndio ambayo ita display hapa. Lakini kama haitoleta true, maana yake false, itakuja huku ita take ile result ambayo itapatikana katika gross pay hii na ndio ambayo ita display hapa. So nadhani hapa inatosha programu yetu. So tupeane concept tu namna gani programu hii inafanya kazi. Mwanzo tumedeclare variable yetu ya base underscore hours, tukaweka masaa 40 ndio ambayo yanahitajika kufanya kazi. Lakini pia kama ikitokea kazidi masaa 40, yale masaa ambayo yamezidi yaweze kuzidishwa na 1.5 na kupatiwa gross pay yake ikiwa na masaa yale aliyofanyia kazi zaidi. So pia kuna hours, masaa anatakiwa ingize user yeye ama mfanya kazi aliyofanya katika wiki. Pia kuna pay underscore rate, kile kiwango anacholipwa kulingana na lisali moja katika wiki. Then if hours ni kubwa ya base hours, tunakuja kutengeneza decision hapa, simple conditions za kuweza kucalculate gross pay ya huyo mfanyakazi. Kama ikitokea amefanya kazi masaa mengi kuliko masaa yaliyowekwa kikawaida kazini, basi ikafanya vitu hivi hapa, na humu ndani unakuta imeanza kucalculate yale masaa aliyofanya aliyozidisha kwa kuchukua masaa ambayo 40 ukiminus na base, yani masaa ambayo ukichukua masaa ambayo kaingiza aliyofanyia kazi kama ni 60 ukitoa na 40 yale masaa ambayo alitakiwa afanye kazi, itapatikana yale masaa aliyozidi. Then atalipwa overtime kwa kuchukua yale masaa aliyozidi na kuzidishwa kiwango anacholipwa kwa lisaa na kujumlishwa na 1.5 kama hii. Baada ya hapo gross pay itaenda kuchukuliwa sasa masaa 40 ukizidisha na pay rate, kiwango anacholipwa kwa kila lisaa, na ile overtime pay ambayo tumeipata hapa kwa kufanya calculation yetu hii. Ama kama ikitokea hapa ni false katika condition yetu, itakuja katika else. Hapa haitozingatiwa hivi vilivyomo ndani. Katika else hakuna overtime kwa sababu hajazidisha masaa yoyote, just itaenda kutafutwa gross pay yake tu, na gross pay itapatikana hivi. Kwa hiyo mwisho kabisa nje ya if statement yetu tutakuja kudisplay gross pay yoyote ambayo itakuja, kama ni hii iliyotoka katika else ama ni hii iliyotoka katika if hapa. So nadhani umeweza kupata hiyo concept, na katika hii format vitu vyote tumeshajifunza hivi. Naanza ile value ambayo unahitaji kwenda kuiweka format fulani hapa, kaweka separator yake ya
comma, akaweka precision yake ambayo ni .2 float. So wacha tu save na kuweza kurun programu yetu, na kama unakumbuka tukihitaji kuweza kuingiza value yoyote katika programu yetu, wacha tutumie terminal, na katika terminal yetu moja kwa moja new terminal. Nitaingia mimi katika folder yangu kwanza, cd decision, ndivyo nilivyoiita kwa sababu file yangu ipo katika decision structure folder hili. Kwa hiyo decisions, nikianza tu hivi nikiclick tab kama ipo itamaliza kama hivi, nitaclick enter, nitaingia. Tayari vitu hivi tumefahamu, tumeshavitumia sana katika video za mwanzo kabisa tulipokuwa tunaelekezana namna ya kurun program zetu katika terminal. Then baada ya hapo nitaiita file yangu kuweza kuirun, nitaandika py, nitaandika jina la file yangu ambayo ni auto_repair, nita click tab kumaliza kama hivi, nita click enter, na tayari imerun, inaniambia enter the number of hours worked, ambayo ni statement hii, niingize masaa niliyofanya kazi. Kwa mimi nitaingiza hapa kwanza 40, nita click enter hourly pay rate 20, then nita click enter. The gross pay is $800. Umeona nilichokipata Kwa hiyo haijaenda kucalculate ile overtime, kwa sababu haya masaa 40 sikuzidi, ni masaa ambayo natakiwa nifanye kazi mimi, masaa yangu ya kawaida, sikuzidi masaa yoyote. Kwa hiyo imeenda kutoa gross pay inopatikana hapa katika else. Wacha sasa tufanye sasa hivi ambayo masaa yatakuwa yamezidi, nimefanya kazi zaidi ya masaa niliyopangiwa. Nita click enter kurun tena, nitaweka sasa hivi nimefanya masaa 50. Kwa kama nimefanya masaa 50, ikija kucheki hapa condition yetu hours 50 na base hours ni 40, maana yake nimefanya kazi zaidi ya masaa yale nilitakiwa kufanya. Kwa hiyo itaingia humu ndani, itatoa true hapa katika boolean expression yetu, kwa sababu tumetumia hii relational operator yetu ya greater than, ikiwa haya masaa niliyofanyia kazi ni makubwa kuliko yale ya kawaida. So hapa nita click enter, na pay rate yangu ni ile 20 na mshahara ninaolipwa kulingana na lisali moja. Then nita click enter na nimepata $1000. Gross pay yangu hii ni baada tu ya kuweza kufanyiwa overtime pay rate, kuweza kufanyiwa kazi, kuzidishwa na kupatikana jibu. Lakini ukiangalia hapa kuna kitu ambacho nadhani tumekosea katika kuweka katika formula zetu. Hapa ilitakiwa ije alama ya kuzidisha, kwa sababu tunatakiwa 2 times 1.5 kwa kila lisaa. Ukiangalia katika haya maelezo hapa, he pays them 1.5 times their regular hour. Mbona kwa hapa lazima ije times, na ndio maana nimeona kuna some mistake hapa. So nita save, nita run tena kuoneshe tutakachopata. So hapa 50, click enter, 20, click enter, na tayari the gross pay is $1100. Hii imejumlishwa na yale masaa ambayo nimezidisha, nimefanya kazi zaidi ya masaa niliyopangiwa, imezidishwa 1.5 kwa kila lisaa. So nadhani umeweza kujifunza kuhusu hii if-else statement, ndio ambavyo inafanya kazi. Inatupa njia mbili tofauti, ikiwa ni true basi vifanywe vitu hivi, ikiwa ni false basi iende katika else na ifanye kitu hichi tu. Ambapo hapo awali tulipojifunza if statement tupu katika video zile za mwanzo zilizopita katika decision structure, kitu hichi kilikuwa hakipo, just ikiwa ni true tu ifanywe hichi, ikiwa ni false basi if statement yetu haifanyi lolote. So nadhani umeweza kujifunza kuhusiana na if-else statement. Kama una maswali yoyote niwekee katika comment. Endelea kufuatilia YouTube channel yangu, tutazidi kuweza kujifunza vitu kama hivi kidogo kidogo. Tutatumia mifano kama hii midogo midogo hadi kuweza kufika katika big problem ambazo tunakuwa nazo katika maisha yetu ya kiuhalisia kabisa. Kama hizi nazo zipo katika uhalisia kabisa. So nadhani umeweza kuona namna gani ya kutumia hizi. Video ambayo itafuata tutakuja kuangalia namna ya kucompare strings zetu. So kuwa macho, endelea kufuatilia YouTube channel yangu, gonga alama ya kengele ili kuweza kupata notification pale tunapo upload video mpya. Asante sana.